Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Na leo ningeweza kumuangazia msanii ambaye anafanya vyema hapa nchini Kenya ambaye anafahamika kama Willy Paul, akiwa naye Diana Bahati. Na tunafahamu kwamba siku chache zilizopita tuliweza kuona kwamba Diana Bahati aliweza kujitosa kwenye ulingo wa mziki, na tukaweza kuona kwamba amekuwa akifanya vyema kwenye mziki. Na msanii Willy Paul aliweza kujitokeza na kusema kwamba Diana Bahati ameweza kukua akinunua views. Na nikiweza kuangalia nyimbo yake Diana Bahati ambayo inafahamika kama One Day iko na 1.2 million. Na tunafahamu kwamba iko na siku tano tangu aweze kuiachia. Tunafahamu kwamba jana msanii Willy Paul ameweza kuachia nyimbo ambayo inafahamika kama My Woman. Nikiweza kuangalia ina trend at number 20, na hiyo nyimbo bado haijafikisha 100k views. Sasa nataka kuangalia maoni ya watu ni yepi kuhusiana na msanii Willy Paul kukua akisema kwamba Diana Bahati amekuwa akinunuliwa views. Na kuna mmoja hapa anasema, your views are less than Diana who joined the industry recently. Respect woman, mara sanai pay, mara Diana, they are beating you. Mwingine anasema, and Diana B mwenye you have been 18 is trending number 1. Kuna mwingine anasema, iyo song iko juu. Kuna mwingine anasema, tulia tukupange, shabiki ndio ansa. Kuna mwingine anasema bure kabisa. Ebu tupia maoni yako kwenye comment section. Na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.